2 years ago, this artist was just another kid in high school. Now, 2 years later, he's one of the biggest stars in the world. Kwa tu kwa sababu ya mamake, kipaji chake mwenyewe na uvumilivu wake na nidhamu yake ndio mpaka tumefikia hapa. Mungu anakesha usiku, anarudi kwa wasantana alfajiri, ni mvumilivu kaka miaka 4 ni mingi sana. Zuchu sasa tumewatoa ambao wanafanya vizuri. Leo Zuchu amekuwa mtu mkubwa sana. Inshallah baadaye nao wataenda kuwatoa watu wengine. Tumpokea Zuchu. Yeye alikuwa anapenda muziki, anapenda kuimba. Leo siku imetimia miaka 4 na kidogo. Anapoanza kufanikiwa anakuwa na hali nyingine na muziki anaweza hata kuota.